Naye gavana wa Kakamega Fernandez Barasa ameipongeza hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga kwa juhudi zake za mazungumzo ya uwiano na serikali ya uteuzi wa viongozi wa chama cha ODM kwa baraza la mawaziri. Akizungumza katika hafla ya kufadhili miradi ya makundi ya kina mama eneo bunge la Ikholomani, Barasa amesema hatua hiyo itawezesha serikali kusonga mbele. Hata hivyo, inasubiriwa kuona iwapo mawaziri wateule watafaulu kwenye msasa wa wabunge na kuidhinishwa kuwa mawaziri. Hapa na waheshimiwa MCS ambao furahie Shesesa Community Choir kutoka Idaho East. Nashukuru rais wetu William Samoei Ruto kwa kumteua aliyekuwa gavana wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa waziri wa mambo ya cooperatives. Kwa hivyo mwaka huu najua Oparanya ataleta pesa hapa, yeye akiwa waziri wa cooperatives, na pia wale wote ambao wameteuliwa, I want to tell them congratulations in advance. We want now to give the baton kwa wabunge wetu ili waendeleze mambo ya vetting na kazi ya serikali iende mbele.